Ebana, mambo vipi, nimekuletea habari ambayo inamhusu Aishi Salum Manula kutoka klabu ya Simba Sports Club. Mlinda lango huyu namba moja wa Simba Sports Club ana hatihati ya kukosa tena mchezo wa kesho dhidi ya WYDAD Casablanca kutoka nchini Morocco. Hii inatokana na majeraha yake ya nyonga ambayo aliyapata katika mchezo uliokuwa ni dhidi ya IHF, mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Na taarifa za chini chini bado zinasema kwamba Aishi Salum Manula anaweza kukosa michezo mingine yote iliyosalia ya msimu huu 2022-2023. Wachezaji wengine ambao wataweza kukosekana kuna kwa mchezo huu ambao utapigwa kesho tarehe 22 ya mwezi wa 4 ni Kanoute, Sadio Kanoute, au wana Simba wenyewe wanamuita Putin, mtu ambaye hachekagi mchezoni. Huyo naye ana majeraha na bado haijathibitishwa kama atakuwepo kwenye mchezo wa kesho au la. Na mengine mengi ambayo yataendelea kujiri, basi mimi nitakujuza hapa. Huu ni ukurasa wa mashabiki wa Harmonize. Sina la ziada na bye bye for now.